Africa, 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 Africa. Afrika hichi ndio ambacho kinaendelea hapa. Msemaji wa Young Africans Haji Sande Manara akishangilia kwa madaha na mbwembwe za kutosha. Kubwa kweli hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Haji Manara huyo. Haji Manara mtazamaji wa Tech Africa TV bado anaendelea na mbwembwe zake hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndio huyo Haji Sande Manara akisherekea kwa mbwembwe kweli kweli, anakwenda kwa mshabiki hapa. Haji Sande Manara anakwenda kuonyesha pa kutokea. Yes, huyo anachuma wachezaji, mashabiki. Lakini pia